yangu, Mungu amjaze kheri. Najua haikuja kwa sudfa, ilikuja kwa mipango. Sasa yule atakayekuja wa pili sijamwambia kwamba naye pia ni mpungufu wa elimu. Mimi najizungumzia mimi. Atajipanga yeye yule atakayekuja wa pili atajitetea vipi? Alhamdulillah. Tumepewa dakika kumi. Lakini mimi sidhani kama nitazitukua dakika kumi kwa sababu nikijua walioko baada yangu wahitaji dakika zaidi ya kumi, naona nitadhulumu nisipowapa zangu. Sengine hubidi kufanya tadhia hata katika mazungumzo umwatie mwenzako, hasa ukijua kwamba yeye atabalighisha zaidi na kwa ubora zaidi na kwa ndia nzuri zaidi. Mimi leo nataka nizungumze, ni kitu kimezungumzwa lakini nijaribu kukizungumza kwa ndia nyingine au kwa namna nyingine. Kwa nini sisi tukasoma Maulidi? Hii ni faida yetu. Sijakwambia utoke kesho ndo kwambie tushapata, tunazo kitambo lakini tumepatana mpya. Jua wewe tu kuzidishana tathbit, kuzidishana yaqini na kuzidishana imani. Kwa nini tusoma Maulidi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, kitu cha kwanza katika suratu Al-Mu'minun atuambia am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun. Hini ni aya ya tuonesha walokuwa wakimkejeli, sijui yatumika Kiswahili cha kukejeli, walokuwa wakimtaya, kumlaumu na kumtukana na kumvundia heshima Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ila kubwa ya msingi Mwenyezi Mungu aelezea kwamba bal lam ya'rifu rasulahum, ni kuwa hawakumjua. Walipokuwa hawakumjua, natija ya kutojua ikawa fahum lahu munkirun, wakamkataa, wakampinga, wakamtukana, wakamtenga. Lakini twatoa natija gani katika aya kama hini? Aya kama hini maanake Mwenyezi Mungu atuambia irifu rasulakum, mjueni mtume wenu. Angalia njia yoyote ndugu yangu itakao kukufanya wewe umjue mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, itumie hiyo. Lengo ni kufika Shinyanga, utakuja kwa trakta, utakuja kwa pikipiki, utakuja kwa baskeli, utakuja kwa miguu, utakuja kwa fuso, utakuja kwa basi, utakuja kwa ndege. Lengo tufike Shinyanga, lengo tumjue mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe waona njia yangu ni Maulid, ahlan wa sala. Wewe waona njia yako ni kuweka muhadhara, weka. Lakini wewe huna hili, huna hili, tukuhesabu vipi? Ni muhimu tumjue mtume sallallahu alaihi wasallam, ni muhimu tutengeze njia za kumjua. Mungu awajaze kheri waliotuwekea vitu kama hivi, vikao kama hivi, havina lengo nyingine kama aliotuelezea sahibul maqam, kumsifu, kumtangaza na kumweleza. Hizi ndio malengo ya vitu kama hivi. Kwa hiyo aya ya kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun, manake mjueni mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aya ya pili katika surat Hud 120 Mwenyezi Mungu atuambia wa kullan naqussu alayka min amba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aambiwa sisi tukutolea viswa, habari, historia za mitume wengine, lengo ili wewe upate tathbit, hunu moyo wako utulie. Kumbe Nabii Allah Musa alipata taabu, baadaye akaokolewa. Kumbe fulani alikuwa kadhaa, baadaye kumbe, ili moyo wake upate tathbiti. Ikiwa mtume sallallahu alayhi wasallam atulia kwa kuelezewa hadithi za
na habari za mitume mingine, je, sisi hatuna haki ya kuelezewa habari ya bora wa mitume wote na ni mtume Muhammad? Je, Muislamu ana kitu gani cha kuweza kumpa thabiti moyo wake utulie, upate peace of mind, utulivu kama kumsikia mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani atuonesha ikiwa maelezo ya mitume mingine ni kitulizo kwa mtume Muhammad, je, maelezo ya mtume Muhammad kwetu yatakawa yawe nini? Kwa hiyo makinika, usibabaishwe, usifadhaishwe, jua hakuna maelezo ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ila ni kwa ajili ya kumpa yule anayesikia utulivu katika moyo wake. Nikimalizia aya ya mwisho, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika sura 7, qul innama a'idhukum biwahida, waambie wewe mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, waambie ummati zako, na yeye akatuambia kwamba yeye anatulingania sisi kwa jambo moja. Lipi jambo hilo? Antakumu lillahi mathna wa furada, musimame kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, manake mujitolee kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sawa ikiwa ni wawili wawili, sawa ikiwa wewe ni peke yako, jitolee kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini malengo na madhumuni. Thumma tatafakkaru, kaeni hebu mpulike, kaeni muzingatie, ma bi sahibukum min jinna, huyo hana wazimu. Lakini utajuaje kwa hana wazimu? Mpaka ukae umfikirie matendo yake, uyajue, umsome, umfuatilie, ndio utaweza kutoka na natija kwamba huyo alikuwa hana wazimu. Sasa utawezaje kufikiria kitu usokijua? Hebu niambieni hapa, mtu naweza kumtajia tunda ambalo hajawahi kuliona, atalifikiria kiufi vipi? Ni kama sisi tulipokuwa wadogo tulikisoma alamatul bulughi thalatha khurujul mani, yani mimi nikiwa mdogo nikikaa kifikiria kutoka mani ndo vipi, yani kwenda haja kubwa, yani huwezi kukifikiria kitu ambacho kwamba mpaka ukisome ukipekue, hichi kumbe ni kadhaa. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia jamanini, hebu kaeni, mtu akae yeye ki independent, yeye kama yeye, au mchukue mwenzako, bwana hebu tukae tumsome huyu mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini tulipoonekana hatuwezi kukaa sisi kikama sisi mmoja mmoja, wala hatuwezi kukaa wawili wawili kumfikiria mtume, tukaambiwa njoni kwa wingi, tutakaa tumfikirie. Mungu awajazi kheri walioko. Wataka nini zaidi ya haya? Sijasema qala Rasulullah, ukanambia rawahu, nimekuelezea zote zimo ndani ya nini? Qur'ani. Katafute wewe rawahu. Mwenyezi Mungu atubarikie, Mwenyezi Mungu amtakabalie aliweka shughuli kama hini, ampambie mambo yake zaidi alivyoyapamba mambo ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mungu atuwekee walimu zetu, Mungu atuwekee sahibul maqami wetu, azidi kutusimamia kwa vizuri, azidi kutulekeza kwa vizuri, na wazee wetu wote hawa kina Shekhe Jongo na Shekhe Majina, mimi kwangu itifaki imezingatiwa. Mungu awape afya njema na uzima insha Allah taala. Nafikiri dakika 10 hazikuisha, na mliosikia, mmoja ambaye anasafiri huu usiku ni mimi, ukumbe imekuwa kheri. Kwa hiyo mimi mtaniruhusu nikajiandae, maana nahitajika kuondoka hivi sasa. Safari yangu mimi ni alfajiri mapema insha Allah, yani kuondokea Mwanza. Kwa hiyo naomba mnisamehe, insha Allah tuko pamoja insha Allah taala. Asante. Aliyekuwa akizungumza ni Sheikh wetu.